Emta ishakuwa ya udu. Ai bro, kwa nranda, kwa nume experience nini? Emta ishakuwa ya udu. Sasa jana, jana, kuna mtu waliibiwa simu. Unaona? Oh, ile style amekuwa amebiwa na mikono hapa. Eh bro, kwa nani sinachiwa? Si alibiwa. Ah, nikawa anajifundisha. Yaani wanatuchomea wanaona sisi ni kama ama. Ah, si alirudisha. Bro, anatuchomea kumaanisha tu jikuchoma. Mnachoma na nini? Ah, bibi Bishop leo unaona hata tuko mogoka leo. Leo tuko fresh. Leo tuko fresh. Sasa tunataka taingia. Mbaya. Nakusikiza. Wewe unasema nini? Haya, sawa. Sasa unajua vile mmekaa hivi na jua mnanisikiza. Mmekaa venye Mary alikaa chini ya miguu ya Jesus. Yaani Mary alikuwa na sister anaitwa Martha. Alafu Martha na Mary walikuwa na brother anaitwa Lazarus. Sasa Lazarus akakufa. Alafu akakufa. Akakufa. So Jesus akakuja after 3 days. 3 days. Akakuja kumfufua. Ndiye afufua? Hapana. Mary nule mother ya Jesus. Yes, Mary ni mother of Jesus. Sasa wao wanatuambia alikaa chini ya Yesu. Ati alikaa chini ya Yesu. Acha kutupima. Sasa anaweza kaa kwa mguu yake chini. Ati akilia. Ati amekaa na Yesu. Hapana. Yaani Jesus ndiye anafaa akakaa kwa mguu ya roho yake. Mokoro. Ah brother, kama uko na nini? Nauliza. Ada sisi waifu wa Bishop, unaona ada tukiwa tu hapa bi. Enye sisi kudanganya. Hiyo maneno si tunaelewa. Tunaelewa, lakini hapo yenye umejaribu tukoroga. Lakini tukorada. Huyu madhajiza kwa mingine, alafu yu Mary mingine ni Mary. Ah, Mary ni Mary. Sibuwa ni Mary. Mary. Imezana Emi kesha na wife. Mary ni Mary. Lakini lado ngeze pulso pala koma. Wata kutupima. Wata kutupima. Ata kwa ni bibi ya Bishop. Ata kwa ni bibi ya Bishop. Sini watoto. Bota pa ni fala. Kwa ya dupima.